askari wanataka kumpatia ujauzito. Hey! Hey, jana. Wameshika Rikomori tena. Rikomori anaenda. Hindi mulikuanga unajifanya ati Rikomori, Rikomori. Uye mtu mwenye ako na makosa. Yeye anakaaje tena unajua? Ya Rikomori wangemusha angekuwa kama mwanamke. Kwa sababu, tunaona mwili yake na kandogo si mwili kubwa ya kukua mtu kijana. Sasa ni kama unaona vile anapakanga dai nyekundu na tena ni mtu mweupe. Alafu anavaa manguo nyasi inaanzia hapa hivi kwa kiuno. Ameweka earrings. Ameweka earrings. Sasa ni kama maaskari wanataka kumpatia ujauzito. Hey! Chetu anamtaka. Ondoka mbe ujauzito tena. Ni kama Afrika huko anampea ujauzito sikia. Pregnant. Mungu ndiye yako na ujauzito. Kama sasa hiyo yeye amemshika hii sasa atatokaje? Sasa hii sisi ni kama anataka kupea ujauzito. Kwa sababu mwenye anakala, hati Rikomori, lakini ni Mungu tu alifanya akakuwa kijana. Rikomori anakala. Na mimi nataka nifulize kitu sichaki, kwa ya duulizane ruko kwe. Kila mara nilikuwa nasikia tu, oh, Rikomori ameshika. Sasa hivi ndio amemshika, sasa itakuwa ni nini? Kwani yeye peke yake ndio anamshika? Siani ni lafto juu umeongea na maskari kwa mshike mwendo mbeo. Hapana, Rikomori, mimi ndio nasikia tu, oh, ameshika Rikomori. Oh, sasa ndio amemshika, ndio yeye ameenda. Na wewe sahi umejuaje wamemushika na watu wengine wajui? Wewe umejuaje wa kwanza? Sasa jangi mazibizi ni ya gari ama ni ya nini? Wewe umejuaje wa kwanza wameshika Rikomori? Si niliona kwa TV, niliona kwa TV, kwa televisheni. Uliona kwa televisheni au una TV? Kwa televisheni mara ni imagine. Wewe unaje umeongea na maskari mtaka kupea Rikomori mtamshika. Na mtafanyaje Rikomori mtamshika na ni mtu mzee? Sasa kijana si ati ni mama ni kijana. Sasa sasa yako ndani. Na wewe na nani alimwambia wa mtu kwani akipeleka mazivi anakuwa mama askari wanangu baadaye mjamzito mtu akifanya kwa Rikomori. Sasa venye yako ndani mimba sasa hii sasa tuseme. Sasa umeona ni kama ni mnyonge. Sasa tuseme venye yako ndani sasa hii mimba na iko ndani. Huyo atamfanyia mjamzito. Unaona hata unaongea mambo mengine yaeleweki. Unajifanya hakuna kitu unajua. Rikomori mshinde. Bora unashika hivi. Bora ziko zidushike kwa. Baki hivyo lipstick. Shida huko na sura ile mnono hapa. Unajua mama jangwanga na uso hata kinyo box inaonekana. Lakini uso huko na uso nyingine pana hivi hata hata anamjaji mmoja mzito na maskara. Maskara ndio. Wewe si wakushike wewe. Mbona uzumshike? Na sio nataka kukwajia mmoja mmoja mzito maskara ndio muona ni mrembo. Watu angekuwa mrembo, angekuwa tayaka wamemzalisha kwa hata watoto tano na nani. Na maskara hiyo. Hivi sasa kuna kitu umeniambia ukweli kulingana wanamshika shika saa yote hivi uwezi jua ni nini cha mfano. Si ndio wanamshika mshika saa yote uwezi jua ni nini hiyo? Eh? Lakini wewe unajua kwa sababu wewe unaona kaka wewe unajua. Hizi jangini kama wamempenda. Eh, ni kama wamempenda. Hata mwenyewe umempenda. Sio mwenyewe umempenda. Hakuna kitu kama hiyo. Sasa kuna kitu kama hiyo nini? Mimi nimekwambia nimejaona na mshikanga hivi polisi wamempenda. Na sasa wewe ukisema wamempenda inabidi sio. Sasa wewe nikwambie kitu kila kitu unakaa unanionea mbaya. Niko nakwambia askari wanapenda hiyo jamaa. Wewe ndio uliogana. Mimi nilikuwa na kwa vinyo nilikuwa naendea saidi. Sasa hii Rikomori wamefanya kwa kupuliza wamefanya kwa orphanage. Ya Rikomori. Wamona Rikomori kama yatima. Na wewe ulijuaje? Kwa kwanza kwangu ati Rikomori ati ameshikwa. Si labda wewe umefanya deal na hawa nini hata si labda. Alishikwa, alishikwa. Yule jamaa ameenda. Sasa nikwambie. Ako ndani, sasa mimba na iko ndani. Unajifanya unajua kila kitu. Hii, sasa sijui. Ninyo mnafanya Kenya shida inakuwa. Sasa kesho ndio tumuona. Sasa kwa Kenya jinafanyije mnafanya shida ni. Wewe unaona kesho ndio tumuona mbona unaje kesho? Wewe sema mtaka kumpea mmoja mzito. Wacheni story mingi hapa. Sasa bila dogeo bila mama ya polisi. Kwa polisi unafikiri unaingia hivi? Unataka kumpea mmoja mzito. Hadi ni kitu kingine. Sasa kwa polisi unafikiri unaingia hivi? Niingia kwa mnani pole kwa kama dio kwa ndani. Sasa unaona kama ndio bwana iko shida gani ukikamata? Hiyo biashara ajabu na kama ile gumoni na mshika sasa. Itakuwa ni mambo mengine. Ndio kesho tumuone hapo na nani? Kesho tuende. Na mbona unang'ang'ania kwa nini? Unataka uone, uende ulise maaskari kama wamempea ujamshika ama bado. Lakini yeye mwenyewe ana makosa. Mbona anajipakanga na anataka haki kama msichana? Ndio maana hata kwa binadamu kumpiga. Oh. Ali hata kwanza alifanya vizuri kumchoko kwa sababu anakuwa na mbele tu wote. Mbona je, unaona unajadi jamaa? Ana pesa kama atume kama ndio ako na pesa. Vijana wanampendanga juu kila pale mnasikia tu. Sasa ndio ni kijana wa kwanza unampenda. Kwani ni nani mwingine? Sasa mimi nampenda kwa sababu. Yeye. Sasa wanakufuwa na kuangia hii. Wako wanajifanya wanajua kila kitu. Kwani nani ajui? Baba ndio wodo acha. Umenikaukia mimi unakulia mkali sasa mimi ndio
Nimekukulia mkali wewe kwani wewe ni pilipili. Hey!